Jambo mpenzi mtazamaji. Karibu katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha kwanza. Mada yetu ni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu ni matamshi bora. Mbona tunaangazia sauti. Na mimi mwenyu mwalimu Sera wa Maidha. Karibuni. Lengo la somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa somo ama kipindi mwanafunzi aweze kueleza vipashio vinavyojenga lugha ya Kiswahili. Pia mwanafunzi aweze kutaja aina za sauti. Vile vile mwanafunzi aweze kueleza mahali na namna ya kutamkia irabu. Vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha ni vipengele ambavyo hushirikiana ili kujenga lugha. Vipashio vidogo vya lugha huungana na kujenga vipashio vikubwa zaidi. Hivyo ndivyo nguzo ya lugha na vinapoungana ndipo lugha hujengeka. Katika kiwango cha chini sana kuna sauti. Sauti huungana na kujenga silabi. Nazo silabi huungana kujenga neno. Neno huunda maneno. Maneno huunda na kujenga sentensi. Kwa hivyo tunaanza na sauti. Sauti zinapoungana napata silabi. Nazo silabi zinapoungana zinajenga neno. Neno kiungana inajenga maneno. Maneno huungana kujenga sentensi. Tende kwa sauti za Kiswahili. Sauti za Kiswahili ni 30. Sauti hizi hugawika katika makundi mawili. Ya kwanza ni irabu, ya pili ni konsonanti. Irabu ni jumla ya sauti 5 na ambazo ni a, e, i, o, u. Konsonanti ni jumla ya sauti 25 ambazo ni kama vile sauti ba, cha, da, dha, fa na kadhalika. Tende kwa vokali ama irabu. Mwave tumesema irabu za Kiswahili ni 5. Ambazo ni A, E, I, O, U. Irabu hutamkwa kwa ulaini bila hewa kuzuiliwa. Hewa izuiliwi, inatamkwa tu kwa ulaini. Tutaziangazia kwa kuzingatia viungo viwili vikuu. Tangazia kutazingatia ulimi na midomo. Ili tuweze kuelewa namna na mahali pa kutamkia irabu. Kwanza tuangalie sehemu ya ulimi. Tuko na sehemu ya mbele, juu, mbele, nyuma, kati, chini. Sehemu ya mbele. Natamka sauti I. Na sauti E. Ulimi huwa sehemu ya mbele. Tunapotamka sauti A. Ulimi huwa chini. Tunapotamka sauti O na sauti U. Ulimi huwa upande wa nyuma. Tungizingatia midomo. Sauti A, sauti E na sauti I. Midomo huwa imetandazika. Tunapotamka sauti O na sauti U. Midomo huwa imeviringa ama kwa huwa mviringo. Baada ya somo letu tuko na zoezi. Swali la kwanza ni taja aina za sauti za Kiswahili. Swali la pili, eleza namna na mahali pa kutamkia irabu. Marejeleo kwa kutaka kuelewa zaidi kuhusu sauti, ilabu. Tarejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi, KLB, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi ama
Unaweza tuma maoni yako, swali, mapendekezo, tutaandikia ujumbe mfupi, au tuandikie kwenye kitangaza na Facebook. Ukitumia Elimu TV, ama kwenye Twitter, elimu_ke. Santeni.